bonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili tuende sambamba nawe kila time na popost story mpya katika hii channel. Yo, ni King Kaka Pondes. I'm Kukus Ban. I don't beef. Awezi claim umeni father na Buddha au na watoi. Confirm ka uko fatal kwanza. Buddha acha utoi. Kwa video bado mko na fake currency. Come nikoneshe true cash. Kila morning I'm in your mouth rather than mimi ni toothbrush. Keep talking. Mademo na die ni wa yellow kama school bus. Hapa ni kama tuelewani, Buddha enda school fast. Yo, ni King Kaka Pondes. I'm Kukus Ban. I don't beef. Awezi claim umeni father na Buddha au na watoi. Confirm ka uko fatal kwanza. Buddha acha utoi. Kwa video bado mko na fake currency. Come nikoneshe true cash. Kila morning I'm in your mouth rather than mimi ni toothbrush. Keep talking. Mademo na die ni wa yellow kama school bus. Hapa ni kama tuelewani, Buddha enda school fast. Yo, ni King Kaka Pondes. I'm Kukus Ban. I don't beef. Awezi claim umeni father na Buddha au na watoi. Confirm ka uko fatal kwanza. Buddha acha utoi. Kwa video bado mko na fake currency. Come nikoneshe true cash. Kila morning I'm in your mouth rather than mimi ni toothbrush. Keep talking. Mademo na die ni wa yellow kama school bus. Hapa ni kama tuelewani, Buddha enda school fast. Yo, ni King Kaka Pondes. I'm Kukus Ban. I don't beef. Awezi claim umeni father na Buddha au na watoi. Confirm ka uko fatal kwanza. Buddha acha utoi. Kwa video bado mko na fake currency. Come nikoneshe true cash. Kila morning I'm in your mouth rather than mimi ni toothbrush. Keep talking. Mademo na die ni wa yellow kama school bus. Hapa ni kama tuelewani, Buddha enda school fast. Yo, ni King Kaka Pondes. I'm Kukus Ban. I don't beef. Awezi claim umeni father na Buddha au na watoi. Confirm ka uko fatal kwanza. Buddha acha utoi. Kwa video bado mko na fake currency. Come nikoneshe true cash. Kila morning I'm in your mouth rather than mimi ni toothbrush. Keep talking. Mademo na die ni wa yellow kama school bus. Hapa ni kama tuelewani, Buddha enda school fast. Yo, ni King Kaka Pondes. I'm Kukus Ban. I don't beef. Awezi claim umeni father na Buddha au na watoi. Confirm ka uko fatal kwanza. Buddha acha utoi. Kwa video bado mko na fake currency. Come nikoneshe true cash. Kila morning I'm in your mouth rather than mimi ni toothbrush. Keep talking. Mademo na die ni wa yellow kama school bus. Hapa ni kama tuelewani, Buddha enda school fast.